mimi nataka kukuambia ya kwamba uko na foot soldiers. Kuna watu wako hapa gangari, wako na uwezo, wako na pia ujasiri, na pia wako na ile fikra inahitajika katika kusimamia mlengo wetu wa Kenya Kwanza hapa Nyeri na hapa Mount Kenya. Na sisi tutahakikisha kwamba kila mwananchi ambaye anaishi hapa atajitokeza tarehe 9 mwezi wa 8 kuchagua wagombea wetu katika Kenya Kwanza, mlengo wa Kenya Kwanza.